Mimi nauliza nyinyi. Si nyinyi mnalipa ushuru? Si ukienda kununua kimba unalipa ushuru? Si ukienda kununua mkate unalipa ushuru? Mnataka wale wadosi wakose kulipa ushuru? Watu wawache nani? Tunaelewana? Ndio mimi nimesema Kenya sio animal farm. Kenya ni inchi sisi wote tuko sawa mbele ya katiba na sheria. Si ni kweli? Na mimi nafurahi kwamba sasa Wakenya wote wamekubaliana hakuna mambo ya waiver ya tax. Kila mtu awe mrefu mfupi, awe tajiri maskini, awe anajulikana hajulikani, awe mweupe mwembamba, kila mtu atalipa ushuru kwa Kenya yetu. Ama mnasemaje? Si kila mtu alipe? Kwa sababu nchi yetu karibu inazama kwa mambo ya madeni. Na hiyo madeni itaumiza nchi yetu. Na dawa ya deni ni sisi wenyewe kulipa ushuru, ndio tuendeshe serikali yetu kwa ushuru ya taifa letu la Kenya, sio kwa madeni ya watu wengine ambao kesho watahangaisha uchumi wetu. Tumekubaliana? Tuko pamoja hapo? Lakini mimi nafurahi sana hata wale wadosi wamekubali ya kwamba ushuru watalipa. Hiyo maneno mzuri kabisa. Hapo tuendanishe na hapo. Ile maneno ya zamani ya waiver ya huyu, waiver ya ule, kwa sababu anajulikana, kwa sababu ni mtu ya mtu mkubwa, hiyo mambo wasahau. Kila mtu atalipa ushuru Kenya hii. Hata huyu jamaa amekubali kila mtu alipe ushuru. Story imeishia hapo.